Mheshimiwa Rais, naomba kutumia nafasi hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai aliyotunukia kwa siku hii ya leo na kutuwezesha kukutana hapa katika tamasha la utamaduni la jamii ya Wasukuma la Bulago. Na ndio maana nimetaja wote, Bana Mweli, Bana Keya, Bana Shashi, Bana Dakama. Nimeanza na shukurani kwa kuwa asili ya tamasha hili inatanabahishwa na baraka za kijadi na baraka za dini zetu ambazo zimekuwa urithi kutoka kizazi hadi kizazi. Mheshimiwa Rais, naomba kuleta kwako shukrani za dhati kwa maono yako ya kuendelea kudhamini mila, desturi, miiko na maadili yetu wa Tanzania kwa kusisitiza, kuhamasisha na zaidi kushiriki kwa vitendo katika matamasha yanayotunza asili yetu wa Tanzania. Ndugu zangu tuliopo hapa na Watanzania wenzangu, hakika tunaye rais ambaye anaheshimu tamaduni, mila na desturi zetu kwa vitendo. Jambo hili Mheshimiwa Rais ni kubwa sana, na ndio maana wewe ni chifu mkuu, chifu Hangaya, yani nyota ing'aayo. Tena ndugu zangu Wasukuma watakubaliana nami kuwa ni nyota ing'aayo mchana na usiku. Ulitupa maelekezo ya kuandaa miongozo mbalimbali ya maadili ya Mtanzania. Naomba nitoe taarifa kuwa tayari umeandaliwa mwongozo wa utamaduni na maadili ya Mtanzania ambao umekuwa rejea kwa makundi mbalimbali ya kijamii, ambapo pia umejikita katika kupunguza kwa kiasi kikubwa viashiria vya mmomonyoko wa maadili unaosababishwa na watu wachache. Mheshimiwa Rais, sambamba na hilo, tarehe 20 Julai 2024 ulituelekeza kuandaa mwongozo wa wazee wa kimila, hususan machifu, katika kuenzi maadili ya Mtanzania. Mheshimiwa Rais, tayari rasimu ya awali ya mwongozo huo imeshatolewa maoni na makundi mbalimbali ya kijamii wakiwamo machifu wenyewe, na sasa tunachakata maoni hayo ili kukamilisha mwongozo huo. Aidha, mwongozo huo utakapoanza kutumika utasaidia kuondoa mgongano wa utekelezaji wa jukumu la kuenzi maadili ya Mtanzania, kwa kuwa umebainisha namna serikali inavyoweza kushirikiana na viongozi wa kimila, viongozi wa kidini na viongozi wa kijamii kuenzi na kulinda maadili yetu. Mheshimiwa Rais, tulituelekeza kuhakikisha kuwa viongozi wa kimila wanakuwa na ofisi zao ili kutoa huduma kwa urahisi na ziwe katika mji wa serikali Mtumba, Dodoma. Tumepiga hatua katika swala hili Mheshimiwa Rais, ambapo Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dodoma imepanga eneo katika mji wa serikali ambapo itajengwa jengo la utamaduni wa Tanzania, na katika eneo hilo pia patakuwa na eneo maalum la viongozi wa kimila na ofisi yao. Mheshimiwa Rais, wizara imeanza maandalizi ya kuwa na majengo au vituo vidogo vidogo vya utamaduni kama ilivyo kituo cha utamaduni Bujora kwa kila mkoa, ili kuhifadhi vifaa vya kijadi, tamaduni za mila zetu kwa matumizi ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio yote haya, lipo jambo moja kubwa ninapenda kulisema mbele ya umati huu wa Wanamwanza. Mheshimiwa Rais, serikali imejiridhisha na utaratibu na uendeshaji wa sherehe za utamaduni za Bulago zenye maana ya sherehe za maua, yani sherehe za msimu wa mavuno, ambazo zimekuwapo kwa miongo kadhaa na zimekuwa chachu na mfano wa kutunza mila, desturi na maadili. Hivyo Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeanza matayarisho ya awali ya kuzifanya sherehe za Bulago kuwa sehemu ya urithi wa utamaduni wa dunia, na tupo katika hatua za mwisho kuwasilisha pendekezo hilo UNESCO ili sherehe hizi zitambuliwe kuwa urithi wa utamaduni usioshikika wa dunia unaosimamiwa na UNESCO, yani Intangible Cultural Heritage. Kwa sasa kamati maalum ya UNESCO kutoka wizarani inaendelea na utafiti wa kuhifadhi rasilimali hizo za kabila la Wasukuma kwa lengo la kukamilisha andiko la kuwasilisha UNESCO mwezi Machi mwaka ujao. Mheshimiwa Rais, kwa kutambua umuhimu wa lugha zetu na kuzihifadhi zisipotee na wala kuathiriwa na umagharibi, wizara katika bajeti itakayoanza tarehe 1 Julai mwaka huu inaanza utafiti mkubwa wa kuwa na atlas
ya lugha za jamii, ambapo tutazitambua lugha zote zilizopo nchini na idadi ya wazungumzaji wake na njia sahihi ya kuzilinda, kwa kuwa hizi ni hazina ya kukuza msamiati na istilahi za lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Na hiyo ni pamoja na lahaja zote za Kiswahili zilizoko Tanzania, lakini na nchi ya jirani, yaani Kimakunduchi, Kidumbatu, Kiunguja, Kipemba, Kimtangata na Kingwana kinachozungumzwa Zaire, lakini pia ikiwa ni pamoja na Kimvita, Kipate na Kiamu vinavyozungumzwa katika pwani ya Kenya.